Madora TV leo tumepata nafasi ya kukutana na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za injili toka hapa hapa kwetu nchini Tanzania. Si mwingine ni Ashley Nassary. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Aisee, umependeza sana. Asante, nashukuru sana. Kwa yule ambaye huwa anasikia nyimbo zako lakini hamjui Ashley Nassary ni nani, alianza huduma wapi? Labda tupe akapela kidogo ya nyimbo yako. Sina jina lingine ila jina lako Yesu. Jina lenye nguvu ni Yesu. Ni Yesu ya watu wengi wamenifahamu kupitia wimbo huu. Yeah. Tunaona kila ukitoa nyimbo inakuwa hit, inakuwa ina mapokezi makubwa. Unadhani nini siri? Ni neema ya Mungu kwa kweli. Siwezi kusema kwamba labda mimi nina maombi sana au nina staili sana, lakini kitu ambacho naweza kusema ni neema ya Mungu tu. Yupo lakini yule ambaye anakutazama hajui Ashley alianzaje huduma mpaka hapa alipofika leo. Mimi huduma nimeanza toka nikiwa mdogo sana. Yaani nimekuwa katika uimbaji. Familia yangu ni watu ambao ni waimbaji. Baba yangu ni mwimbaji, mama yangu ni mwimbaji. Kwa hiyo na mimi nimekulia katika yale mazingira ya kuimba na nini. So nimekuwa hivyo mpaka sasa hivi, na mimi nimerithi hicho kitu cha uimbaji mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sijawahi kwenda darasani of course kujifunza kuimba na nini, lakini ni kitu ambacho Mungu tu kwa neema yake amenipa. Tulikuwa tukifuatilia kazi zako YouTube, lakini maombi ya watu mengi sana wanasema uwe unaimba, yani wanaomba uwe unaimba live, yani wewe unaimba live kama vile akina Boaz Duncan. Hili umelipokeaje? Mawazo yao ni mazuri na tumeyafanyia kazi, na kwa neema ya Mungu mwakani mwezi wa sita tutafanya live recording. Kama unavyojua live recording ni gharama sana, so tunajipanga na tunamwamini Mungu atatuwezesha, tutafanya mwakani mwezi wa sita. Ashley bwana, wewe ni kijana, unafanya huduma, unamtumikia Mungu, unazunguka sehemu mbalimbali. Tunataka kufahamu changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo hasa? Changamoto zipo hususan katika kila kazi ya Mungu. Kwa upande wangu mimi, changamoto kubwa ni support na nini, kwa sababu ukizungumzia movement kama nguvu ya ibada tu ambayo naifanyaga karibia mikoa mingi hapa Tanzania, ni tu ambayo najitolea mimi mwenyewe. Yani sina sponsors wala sina supporters. Kwa changamoto kubwa mimi ni sponsors na supporters wa kuweza kwamba kuona na wanaweza kainvest kwenye huduma yangu, lakini zaidi ya hapo sidhani kama na changamoto nyingine zaidi ya hiyo supporters. Yeah. Yupe yule ambaye anakutazama wakati huu angependa kwamba yani angependa kwamba awekeze kwa Ashley, ni vigezo vipi ambavyo anatakiwa kuvizingatia? Sidhani kama okay, anaweza akanitafuta. Unajua vitu vingine ni vitu vya ndani sana, siwezi kuongea, lakini hii ni kazi ya Mungu, ni huduma, kwa hamna kitakachoshindikana. Nafikiri kama kuna mtu atahitaji kuinvest au kufanya kazi na mimi, atanitafuta tu kwa namba zangu ambazo ziko kwenye platform zote za mitandao ya kijamii, after then tutaongea, tutafanya kazi. Okay, tangu nimeanza kuzisikiza nyimbo zako hakuna wimbo hata moja kama sikusei ambao nimeona Ashley labda umemshirikisha mwimbaji fulani. Unadhani hii inatokana na nini? Muda bado ama? Ni muda, kwa sababu unajua mimi sifanyagi kitu kwa sababu wengine wanafanya. So nafanyaga kitu kwa sababu Mungu anataka nifanye. Kwa nafikiri wakati ukifika wa mimi kumshirikisha mtu, wapo watu wengi ambao naweza nikawashirikisha, na ikifika wakati nitashirikisha na of course ziko kolabu ambazo nishafanya, sema sijaziachia tu. Kwa wakati wa Mungu ukifika nitaziachia. Okay, asante sana kwa time yako. Labda tumalize na swali la ziada. Hivi 8 mara 7 ngapi? 8 mara 7. Kwa bahati mbaya mimi sikusoma kabisa mambo ya hesabu. Kwa yani labda uniulize swali lingine, labda biolojia na nini, lakini swala la hesabu sipo kabisa, yani sipo. Okay, basi tuseme hivi, mpishi kapika mchicha mbichi mara 5 tu. Mpishi kapika mpicha mbichi, mpichi kapika mpicha mbichi.